Kwa majina naitwa Justin Keshagili, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Twende Technologies Limited. Twende ni mfumo ambao unakusaidia abiria kuweza kupata madereva wanaoendesha magari, bajaji na bodaboda ambao wako karibu na wewe, na pia inamsaidia dereva aweze kupata abiria ambao wako nje kwa kutumia simu yake ya mkononi. Twende tunafanya kazi katika mikoa isiyopungua mitano kwa Tanzania, kuanzia Morogoro, Dodoma, Singida, Mwanza na Arusha, na tunategemea kusambaa mikoa yote Tanzania ili iweze kupata huduma ya Twende. Huduma ya Twende unaweza kuipata kwenye simu yako ya smartphone, lakini pia unaweza kuipata kwa kutumia simu yako ya tochi. Hata kama una internet unaweza kuitumia kupata huduma ya Twende. Na kwa maelezo zaidi unaweza ukatembelea kwenye social media zetu ambazo kwa Instagram ni twende.co.tz, na Facebook ni twende.co.tz, na website yetu ni twende.co.tz. Pia kwenye Google Play unaweza ukaingia ukapakua app ni Twende, ambayo utakutana na apps mbili. Apps ya kwanza ina rangi ya njano ambayo ina logo ya T ndani yake. Hiyo rangi ya njano hiyo ndio app ya abiria, na app ya dereva ni ya blue ambayo nayo ina logo ya T ndani yake. Kwa hiyo ukisha download utajiunga kama abiria. Ukishaweza kujiunga, utajiunga kwa kuweka majina yako, namba zako ya simu na email. Basi ukishaingia hapo utakuwa una uwezo wa kuona madereva ambao karibu na wewe, na utatuma ujumbe kwa dereva ambao yuko karibu na wewe, atakuja kufuata hapo ulipo, na wewe utapanda kwenye chombo chake, atakupeleka unakokwenda. Ukishafika Twende itakuhesabia ni nauli kiasi gani ambacho inabidi ulipe. Ukishalipa basi unaweza kufanya malipo kwa cash au kutumia fedha yako ambayo iko kwenye simu yako. Asante sana.